Wakati huo huo, mahakama kuu mjini Voi imetupilia mbali kesi iliyowasilishwa na wapiga kura wawili kupinga kuchaguliwa kwa gavana wa kaunti ya Taita Taveta, Granton Samboja. Akitoa uamuzi huo, jaji Eric Ogola anasema mahakama hiyo haina uwezo wa kubaini kuhusu tuhuma dhidi ya Samboja kughushi vyeti vyake vya masomo, na badala yake tume ya kukabili ufisadi EACC ndio yenye jukumu hilo. Jaji Ogola anasema walalamishi katika kesi hiyo hawakushawishi mahakama hiyo kwamba Samboja alishiriki katika udanganyifu wa kura katika uchaguzi wa Agosti 8. Wakili wa Samboja Edwin Airo amesema amefurahishwa na uamuzi huo, huku akisema sasa mteja wake atakuwa huru kufanya majukumu yake akiendelea na kesi moja ambayo iko mahakama ya Milimani. Walalamishi hao wawili, Armstrong Kiwoi na Thomas Njumwa, wameagizwa kulipa shilingi nusu milioni. Gavana Samboja alielekea katika kanisa la ACK Loko mjini Voi kutoa shukrani zake na kusherehekea ushindi wake pamoja na wafuasi wake.